maono bila matendo, maono bila matendo ni ndoto za mchana, na matendo bila maono ni kupoteza muda. Lakini maono ukichanganya na matendo unaibadilisha dunia. Vision with action will transform the world. Sasa sisi NCCR-Mageuzi tunahakikishia Watanzania kuwepo kwa umoja wetu ambao tunasema ni nguzo yetu. Umoja, umoja unaupata wapi? Umoja unaupata kwenye wimbo wetu wa taifa, kwenye hekima, umoja na amani. Umoja wetu. Na tunapozungumza umoja, ni umoja ndani ya NCCR-Mageuzi, ni umoja ndani ya vyama vya siasa, ni umoja ndani ya jamii ya Watanzania wote. Na sisi badala ya kuzungumza lugha hasi tutazungumza lugha chanya zaidi ili kutiana matumaini. Kama unaona sehemu fulani inabomoka, tunaijenga kwa maslahi mapana na endelevu ya mama Tanzania. Tusilalamiki, tusijo. Maandiko matakatifu yanasema bila kuni hakuna moto na bila mchochezi hakuna ugomvi, kwa sababu kila neno linazaa neno jingine. Bila kuni hakuna moto na bila uchochezi hakuna ugomvi. Sasa uchochezi, tunachocheana na nani? Tunagombana na nani wakati sisi ni ndugu? Ni rai yetu sisi NCCR-Mageuzi, na kwa moyo wa dhati kabisa tutakapozungumza mada zinazofuata. Nimshukuru sana ndugu yetu wakili msomi kutoka Mbeya, Boniface, amekubali kushiriki kuendesha gari kutoka Mbeya kuja hapa kwa ajili ya kutushirikisha utaalamu wake, kutushirikisha lugha yake, kushiriki na sisi awe na utulivu wa ndani, umoja wetu, ili tuhakikishe tunapiga hatua na mbele. Tumshukuru sana ndugu yetu Anthony Bahati Kalisto Komu, atatushirikisha, na ikimpendeza ndugu Komu, siamini kwamba na wewe naona wengi sana mnatoka mnakimbilia kule Lumumba. Njoo kimbilia NCCR-Mageuzi, rudi nyumbani kwenye chama chako ndugu Komu, itapendeza zaidi. Sio lazima tuwe wamoja. Na haya mimi nasema kutoka moyoni kabisa. Wakati wakina Wabena Marando, sisi tukiwa vijana, ndugu Komu, nakumbuka ulivyowekeza akili yako kwenye katiba ya nguzo 10 za upeo na mwelekeo. Tunashirikiana, ni sehemu ya kushirikiana, ni sehemu ya kufanya kazi pamoja, na ili makundi yote yapewe haki sawa. Niombe sana sana ndugu wanahabari, kwa namna pekee tunaye ndugu yetu hapa Yohana Benjamin. Yohana Benjamin unaweza kuona hana miguu, hana nini, ulemavu, yuko kwenye wheelchair, lakini amesafiri kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano huu muhimu. Ndugu Yohana, hongera sana sana. Hongera sana. Ndugu yetu Maulidi Haji, ndugu yetu Bi Mkubwa Hamisi, watu walemavu hawa, lakini wao wengine wametoka Zanzibar, huyu ametoka Kigoma, amefika hapa. Alafu wengine wanaanza kusema hawa walemavu hawa. Ili kundi kubwa, na kumbuka mwaka yatakuwa ni sauti huru na hai bado alivyokuwa duniani, na hata alivyoondoka nilisema maneno hayo. Na nilisema kwa sababu nikawaambia wale wanaojiona kwamba ni walemavu, sisi tulio wengi tunasema hawa ni walemavu, sisi tulio wengi tuna ulemavu mkubwa kuliko wale, na hasa ulemavu wa fikra. Ulemavu wa fikra, zile nguzo kuu 6 za upeo hapa Tanzania za ulemavu, nguzo kuu 6. Ya kwanza ambayo ndio anatawala nchi yetu, hatusongi mbele, wakati mwingine kugombana tu. Ya kwanza wa Tanzania, naombeni chonde chonde, tuseme tupunguze majungu. Ya kwanza ni majungu, majungu, kupanda na kushuka. Ya kwanza majungu, ya pili umbea, ya tatu fitna, ya 4 kusema uongo, ya 5 kujenga chuki, na 6 umaskini wa kufikiri. Ndiko tunakwenda wa Tanzania. Sasa tutatokaje? NCCR-Mageuzi, maono yetu yaendane na vitendo vyetu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ili tushiriki kwenye mabaraza ya madiwani, tushiriki kwenye baraza la wakilishi Zanzibar, tushiriki kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tushiriki kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar, tushiriki kwenye uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hoja zenye mashiko bila matusi. Tushindane kwa hoja na Watanzania waamue pumba ni ipi na mchele ni upi. Nashukuru sana. Ninachoomba tuende kwenye hoja, tusitishane. Tuende kwenye hoja za kutushirikisha pamoja. Tuende kwenye hoja ya kuwa kielelezo. Tumeona nchi jirani wameanza kutupiku sasa kwenye umoja wa kitaifa. Tanzania jamani, chonde chonde. Mwalimu Nyerere matendo yake mema amelala duniani. Sasa tunamwona mwalimu anahutubia taifa kila siku. Osia wa baba, matendo yake mema aliyofanya akiwa hapa duniani, sauti huru na hai wakati mwili wake umelala kaburini. Sasa kwa msingi huo ya wasisi wa taifa hili, na tumejikumbusha maneno utu. Tukisema utu ni ngao yetu. Tukisema umoja ni nguzo yetu, inatuimarisha. Tukisoma pamoja inatushirika, shirikisha sote kwa pamoja. Soma Korani tukufu. Soma sura ya Al-Albia, sura ya Mitume, inavyo sisitiza umuhimu wa umoja, inavyo sisitiza umuhimu wa wanandugu kukaa pamoja, inavyo mwelezea vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotumwa duniani, sio kuja kurehemu binadamu tu, mpaka na viumbe wengine, miti, mimea, wadudu wengi. Nani atakayejibisha maandiko matakatifu haya? Ukienda Biblia takatifu, Zaburi ya 133, ni baraka kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja wao. Sisi ni ndugu, tukae pamoja ndani ya NCCR-Mageuzi, tutoe lugha chanya zenye kueleweka, lugha zenye kuibeba NCCR-Mageuzi, zenye kuibeba kanda hii ya Afrika, zenye kuibeba Afrika na kuibeba dunia kwa mawazo mbadala, na tuhakikishe Tanzania inakuwa kielelezo sahihi chenye hoja, kielelezo sahihi cha kufuatwa, kielelezo sahihi cha kutumia umoja wetu wa kitaifa wa lugha ya Kiswahili, ili ile kimbilio la dunia kwa Tanzania liendelee kuwepo na tusipoteze historia ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu tuko wote pamoja. Na ule umimi tuondoe. Naomba tena utu, misingi yake nimesema, kwanza ni udugu, kuna maadili, usawa, haki, imani, mabadiliko, uhuru, wajibu, asilia, kazi na endelezo. Tuyaishi. Haya yako zaidi ya NCCR-Mageuzi, ni ya Watanzania wote, ni ya binadamu yote. Kuzungumzia utu na binadamu wote. Na kwa kuwa sisi tuna itikadi ya utu ambayo inaunganisha Watanzania wote, tuifanye kwa vitendo. Na uwezo huo tunao. Tunaangalia kitu kinachoitwa quality, hatuangalii quantity. Tunaangalia kitu ubora. Ubora wa fikra, ubora wa ushirika wetu, ubora wa kutuweka pamoja, ubora wa kuhakikisha haki inatendeka ndani ya jamii, ubora wa kuhakikisha mawazo tunayoyatoa yanaifanya Tanzania iwe ni sehemu salama na nzuri zaidi pa ya kuishi, ubora wa kuhakikisha tunapokutana yawe kwenye makongamano, na naamini yawe kwenye majukwaa ya kisiasa. Ninaamini kampeni za mwaka huu tutakuwa chama kielelezo na sahihi cha kuhakikisha Tanzania inakuwa wamoja, na tutashinda kwenye nafasi nyingi. Sababu hisia hizo nimeshakuwa nazo, na nanuia hivyo, na naamini hivyo. Tuaminiane. Trust. Tuaminiane. Trust imeondoka sana kwa Tanzania siku hizi. Trust. Watu waaminiani, wengi tu waaminiani. Unamwambia hili leo, unasema hivi, baadaye unasema hivi. Mwanasiasa unamuunganisha, jana alisema hivi, leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Kauli tata. Ni washauri tu wanasiasa, ikiwapendeza, na hasa wanasiasa, Kabla ya kutamka waseme, e Mwenyezi Mungu ukilinde kinywa changu, uwe mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Hao ni vitu vya ajabu tu. Unakuta mtu mzima leo anaongea, hata watoto wako akiangalia hizo clips huko kwenye mitandao, hakuna baba wa namna gani? Hiyo familia utaiongozaje? Ulimi unateleza kila siku. Na mimi sisemi mimi ni mtakatifu, labda nishaye kuteleza ulimi, labda nitamka neno gani huko na huko. Kama niliteleza ulimi, naomba radhi sana wa Tanzania, na naomba kwa Mwenyezi Mungu, na naomba wa Tanzania radhi. Lakini tusimamie yale ya haki. Tuondokane na ubinafsi wetu wa umimi. Tuangalie maslahi ya Tanzania. Ha, Tanzania inazidi kwa ikiharibika, wote tunaumia. Miaka miwili mfululizo Tanzania imeshika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa watu wake kuwa na furaha. Tujiulize, ni kwetu, ni sisi sote. Ni yetu sote. Mimi ni Mtanzania. Ni yetu sote. Tukilaumiana tu. Huyu mbabe, huyu anajibu hivi, neno hili natoka hivi, hili natoka hivi, hili natoka hivi, natoka hivi. Tuje kwenye usawa. Uchaguzi utasimamiwaje? Tume ya uchaguzi. Soma miamoka 92. Soma ripoti ya Jaji Kisanga 98. Soma ripoti ya Jaji Warioba 2014. Yaani tumeshindwa kabisa kuwa na utulivu wa fikra wa kukubaliana tuwe na tume ya namna gani ya kuendesha uchaguzi. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara. Na unaona kauli hizi zinazotoka toka siku hizi, unaona kweli hii kauli iliyotolewa hii hekima ya kutumika. Na maamuzi yanayofanyika yanakosa busara. Naomba rai kwa Watanzania wote, badala ya kuendelea kushindana, huyu ana msimamo huu, huyu ana msimamo huu. Tembo zinavyopambana, nyasi ndio zinazoumia. Naombeni chonde chonde Watanzania, turidhiane. Meza ya maridhiano ndio dunia, ndio maana nimesema lengo la 17 nasema a global partnership, ushirika. Nchi yetu ni yetu sote. Tanzania ikiharibika tunaharibikiwa sote. Naomba nihitimishe hotuba ya leo kuwaombeni wajumbe wa halmashauri ya taifa. Tulicho nacho sisi ni utajiri mkubwa sana. Tuna utajiri mkubwa sana wa fikra. Tuna utajiri mkubwa sana wa afya zetu. Tuna utajiri mkubwa sana wa mawazo hayo mbadala wa kuhakikisha Tanzania inakuwa ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi, na tukiwa pamoja tumeshashinda. Nina uhakika na sio tumeshashinda. Hilo na tuwashawishi wa Tanzania wenzetu, na Watanzania wasikate tamaa, waone sasa tunarudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Niwaambie serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama wana ndoto za kuirudisha Tanzania kwenye mfumo wa chama kimoja, hawataweza. Narudia. Kama wana ndoto za kuirudisha Tanzania kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, hawataweza na abadani na kamwe hawataweza. Hawataweza. Kwanza, kusema tu kurudisha nchi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa ni kwenda kinyume na wosia na hekima za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye tunasema baba wa taifa letu sote. Nataka radhi ya Mwalimu itaangukie. Sisi sio sehemu hiyo. Yaani umri wangu wote tangu mimi nafukuzwa, nilifukuzwa chuo kikuu mwaka 92 kwa sababu ya mageuzi haya. Nimefukuza chuo kikuu tarehe 10 mwezi wa 2 mwaka 92 siku ya Jumatatu. Tumeongolewa kucha kwa mwanajua. Tukiwa na marehemu Aaron Kimaro tumeteseka sana. Nimenyimwa elimu nchi hii, nimeenda kusoma mimi Uholanzi. Niko mwaka wa 4 nafukuzwa tu. Alafu mseme eti nitabariki nchi irudi kwenye chama kimoja cha siasa. Abadani, mimi sio mmoja wao. Hapana. Watanzania, alafu sisi sio kisiwa. Dunia, angalia wenzetu waliotuzunguka duniani kote. Sisi sio kisiwa. Eti tuje tuwafungiwa Tanzania kwamba lazima wafuate na wakubaliane na mfumo wa chama kimoja cha siasa. Hapana kabisa. Hatutarudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa. Hatutarudi. Naambia tume ya uchaguzi na wote wenye mamlaka, hatutarudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa. Hapana. Yaani unilazimisha mimi lazima niende Lumumba nikavae mashati ya kijani, siendi ngo. Siamini. Mimi naamini kweli siamini. Lazima nikaambe yena Lumumba ndio hapana. Hapana, siendi. Mimi hapana. Hivi. Hapana. Hapana. Na kurudi kwenye nisiseme zaidi kwa sababu tunalazimisha. Hapana. Kwanza utafiti uliofanyika mwaka 2010 unaonyesha zaidi ya 48% ya Watanzania mwaka 2010, miaka 10 iliyopita, unaonyesha wanataka mfumo wa vyama vingi vya siasa. Zaidi ya 48%. Hasa ni wajibu wetu sasa kuhakikisha tunatengeneza nguvu ya wale wenye kutaka mawazo tofauti na chama cha Lumumba waje NCCR-Mageuzi tu ni chama kikubwa ndani ya Tanzania. Badala ya kushindana tu waje. Na naomba na ni rai yangu, tuna haki hiyo ya msingi watawala wa nchi hii kwa moyo unyenyekevu kabisa watupe haki. Na sio kwamba niseme watupe haki hiyo, ni haki yetu ya msingi ya kuzaliwa, ya kujumuika, ya kushiriki mazungumzo, ya kushiriki kwenye uchaguzi, tuweze tukashiriki katika kujenga Tanzania yetu. Wasitulazimishe wote tuende Lumumba, hapana. Sisi tubaki na blue. Mimi kibabu na furahi zaidi kuliko kubaki jani. Mimi yani ndio uhuru wangu, napata maisha yangu yarefuke zaidi. Hata sasa mpaka na kesho msikie Bahati aenda kwa fundi mfurahi. Niasawa naona na kuna vikatuni vingine unasema nani anafuata anajongea sasa. Tusiende sidani. Eti ndugu Komu na wewe unataka kwenda Lumumba? NCCR-Mageuzi na utulivu wa ndani. NCCR-Mageuzi tuna itikadi ya utu na utu ni binadamu. NCCR-Mageuzi tuna udugu, tuna kila kitu, tuna utajiri wote. NCCR-Mageuzi upate tena wapi pengine? Hakuna. Na tusifukue makaburi, tusifukue makaburi. Kwa hivyo wale wote walikuwa na ndoto hizo ni wahakikishie Watanzania, mimi ni muumini wa mfumo na yale tulioyaamini miaka zaidi ya 30 bado hatuja lengo alijafikiwa. Kwa hivyo kama na ndugu zangu wana NCCR-Mageuzi, kwa sababu jana kuna hata wakapiga sema sikia hoja kesho tunasikia Bahati unafanya yani nimekuja hapa kuwaita tuende Lumumba wote tukaparedi Lumumba, tukafanye nini Lumumba? Na mimi niombe wale wengine kule Lumumba na wao watoke huko wenye kuamini kwenye utu, wenye kuamini kwenye misingi ya Mwalimu, kwenye uasisi wa taifa hili, wajiunge na NCCR-Mageuzi kwa maendeleo endelevu ya taifa letu kwenye fikra mbadala. Pamoja tutashinda. Utu umoja pamoja tumeshashinda na tutashinda. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa